much obvious. For today's episode on our side hustle, let me show. I have Ujamaa, as he's a Mugina, Malcolm, after I'm dead, me up with as well. I can let me watch Leo, as he sparking. Kuga must be turned this Buddha, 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 Leo, as he interrogate Kusu, yes, Yako, from the Kosa, Majinago, Kabili. Majinango mean it was Spark. Yes, Spark. Ah, safi sana. Alafu, saa tuatakuangalisha haso yako mzee. Saa sparking. Hebu tuambie social background yako kwenye umetoka, kwenye umefika hii place. Alafu. Unajua mimi nimelewa kule side za Wota. Sasa nikukamu huko town, sasa nikuanza kuhaso kuhaso hivi side huko huko. Naendelea tu kiasi kiasi nikihaso bro. Alafu saa nini haso yako ni gani? Side huko haso? Yeah. Ah, mimi nafanyaga BJ. BJ, yeah. Nini gani? BJ, yani bro job. Bro job. Sure? Yeah. Yes, wazimu esikiyo ni rada yake. Napanya bro job. Bro job, yuni bro. Yani, nikona PhD ni bro job, nikona degree, certificate, nikona zote. Ah, sawa, sawa, sawa. Kuna demonstration ama? Naweza kufanyia ukitaka. Mimi? Yeah. Ah, sawa, duda. Mata nikuonyeshe. Check it on in of blowjob. Yeah, okay. Yeah, we do this. Sasa unaocheck kule kwa maharusi, unaitaka wasi ni ma professional. Simnakota hizi vitu zimeanywa huko. Hiyo ndio tunafanyaga ikiwa kama blowjob. Hii ndio kwangu blowjob. Hiyo ndio kazi nafanyanga. Asante sana. Alafu sasa kulingana na hii kazi ya blowjob. Sasa how many are in 5 years to come na jina kwa wapi? Bro, hii kazi inakuwa fiti sana juu hakuna wase wengi. Wanasema hii kazi ni ya watoto. Lakini saa punzi ndio inatakana. Umeshiba si ndio? Ah, unajua saa ukishiba. Na ukiile ile hiyo kitaka kudeli. Kukaeka hapo. Ah, nikutoanga tu. Asante sana. Alafu tena niulize kuhusiana na hii nini unaweza ambia je ma YouTube kwa nje wenye wana nini? Wana watch hii episode yetu. Kazi ni kazi, kisha msahau kusubscribe at our YouTube channel. Yeah. Na Smart King na kuna nyingine inaitwa Alafu, saa safi sana saa, alafu hapa hivi jamaa nguvu, saa hiyo ndo side hustle yetu, tupatane next week, mazini koko hiyo side ya Wakanywa, hapo hivyo ndo napiga hiyo show nyingine, sawa sawa.